Hujambo na karibu katika habari zetu za kina na za utendeti njina siku zote ni Martin Mo. Uchaguzi wa uongozi mpya wa kuongoza wanafunzi wa chuo kikuu cha Embu unatarajiwa kufanyika siku ya Jumanne ikiwa ni tarehe 21. Uchaguzi huu ambao unapania kuleta uongozi mpya ambao utakuwa unaongoza chuo hicho katika mwaka wa kimasomo wa 2023-2024. Ukiwa basi uongozi uliopo unafika tamati, utakuwa uongozi wao unafikia tamati. Namo basi viongozi wote ambao wanaonia viti mbalimbali wameonekana wakiwa katika sakasako ya kutafuta uongozi uungwaji mkono na wanafunzi, huku wakiwasi na kunadi sera zao na kusema fika kuwa iwapo watachaguliwa basi watakuwa na hakikisha kwamba mahitaji na matako ya wanafunzi yanazingatiwa, pamoja na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaweza kuendeleza talanta zao huku pande zote mbili ama pande zote ambazo zinashinikiza kutoa uongozi zikiwa kunazo uongozi ukiwa unaenemea ama unaegemea, ambapo basi kuna pande mbili ambazo zinaonekana kuwa ndizo ambazo zinatoa na kinjasho chembamba, ikiwa ni muungano wa Kaizeni na muungano wa Voka, ambao ni miungano miwili ambayo inaonekana kuvuta uungwaji mkono kwa wingi ama kuvuta uungwaji mkono kwa asilimia kubwa katika chuo kikuu cha Embu. Hata hivyo, tumeweza kuzungumza na wanafunzi wengi wakielezea kwamba ni matumaini yao uchaguzi huo utakuwa na uhuru na haki, na wale ambao watakuwa wanachaguliwa wataendeleza kumoja na kuleta uongozi katika chuo kikuu cha Embu, kwani ni matumaini yao fika kuwa yule ambaye atakuwa anachukua nafasi ya uongozi atakuwa si wa mrengo wote ule, mbali swala lake litakuwa ni kuhakikisha kwamba chuo kikuu cha Embu kinazidi kutamba na kinazidi kung'aa katika nyanja ya usomi ambayo ndiyo kiini kikuu cha chuo kikuu cha Embu kuwepo. Namo basi ni kuwatakia kila laheri na kuwasi wanafunzi kuweza kupiga kura kwa njia iliyo ya amani na kuchagua yule ambaye wanadhania ni kiongozi ambaye ataleta mwanga mpya katika chuo kikuu cha Embu. Na kwa waniaji ni kuwaeleza fika kuwa siku zote mshindi ni mmoja, na iwapo basi hautakuwa unapata nafasi ya kuhudumu kama kiongozi, usikate tamaa, kuna siku nyingine na kuna siku na kuna nafasi nyingine katika hadhi nyingine isipokuwa uongozi wa chuo kikuu cha Embu. Na basi ni kudumisha amani, kuishi kama ndugu na ndugu mwingine watoka nitoke. Siku zote ni Martin Mo, panapo majaliwa ya kundura za Mwenyezi Mungu tuweze kupatana tena. Nikikusi uweze kunifuatilia kwa njia ya kupiga subscription, kulike, kushare na kukomenta.